hapa. Karibu sana katika bonge la show kipaza sauti 1:30 mpaka 2 kamili za usiku. Na hii ndio sehemu yetu halisi ambapo washikaji zetu tunakuwa tunaungana hapa tuweza kuzungumza mambo mengi. Mimi jina langu ni Junior Msongo. Always nakuwa nabakia pale alizi kubadilika. Ndio lakuwa hivyo hivyo. Lakini pia niko na wanazangu wenzangu wakina nyani ngwengu. Hapa wote wamekaa ni manyani ngwengu. Jamani salama. Mko freshi. Kubwa langu leo ambalo naenda kulizungumza katika swala zima la gumzo ni kuhusiana na kwa nini mahusiano mengi ya vijana au ndoa nyingi za vijana zinakuwa zidumu wakina sisi sasa. Pamoja na hawa, leo kama wanaume bwana kile chama cha wanaume bahili tumekiweka pembeni, leo tuzungumze swala lingine la kwa nini ndoa nyingi za vijana hazidumu. Niko na washikaji zangu leo tunaenda kushiriki mada hii hapa. Karibuni jamani. Asante sana. Kulupuka kama vijana vingine wa kulupuke, unaoa baada ya wiki mbili unakuja kumtenga mtoto wa watu. Kwa lazima nikae nitulie, nitafute mke aliyokuwa bora ambaye nitaendana naye. Unamtafutaje mke? Unamtafutaje mke aliyokuwa bora? Nipo katika maombi ndio namtulia shehe. Au ndo mke mwema anatoka kwa bwana? Heli. Ndio niko hapa. Achike kule ndio uje hapa. Nasema hivi, nipo katika section hiyo. Kwa hiyo na maana kwamba sitaki kulupuka. Da bwana, mimi nipo kwenye ndoa kama miaka 4 hivi, kama si mitano. Miaka 4 kama si mitano. Ah, ndani ya miaka hii 4 washikaji zako wangapi ambao wameoa ule ule mwaka ambao wewe umeoa na ndoa zao mpaka sasa hivi hazijadumu? Ah, wengi. Wewe unafikiri ni kwa nini? Tukiwa kama vijana, tunakwama wapi? Wapi tunakosea? Tatizo liko kwetu sisi wanaume au tatizo liko kwa wakina mama? Ya, hilo jambo ndugu yangu lipo lina yani lina mapana yake, yani swala ndoa kwa kweli lina mapana yake. Naweza mimi ngazungumza sababu moja tu. Kwamba uaminifu. Uaminifu umekuwa mdogo kwa vijana. Nashidi kuniongezea pointi. Hapa ameniambia hatuna uvumilivu. Hapa amesema maadili, maana kwamba tulipotoka kulelewa. Wewe unaniambia uaminifu. Tafuta mchumba kwanza, bidi umchunguze kwanza. Tabia, je mkweli, muongo. Kuna mambo mengi ya kumchunguza mwanamke kabla hujamuoa. Sio unakurupuka tu sababu unaona mwanamke umbo lake zuri, ana shepu, basi umemuona tu siku mbili tatu ndoa. Hapo kweli ndoa itafeli. Maana hujui tabia zake, je ni mkweli au vipi yani? Yeye kalelewaje yani kwenye wao huko yani? Hivi sisi sote tuko mjini. Yaani ngongo wewe unaishi wapi? Mimi dume la Chanika. Dume la Chanika. Sawa, mimi dume la Tageta. Wewe bwana, mke wako ulikutana naye katika mazingira gani? Mke wangu tumekutana maeneo hapa hapa mjini hapa. Maeneo gani? Mazingira gani? Maeneo ya Kinondoni huku. Kinondoni. Eh. Unatoka Chanika unakuja Kinondoni kufanya kazi. Mapindao kabla sijahamia Chanika nilikuwa na Kabuguruni. Nilikuwa na Kabuguruni. Wewe ulipataje muda wa kumchunguza mke wako? Yaani tuongee ukweli tusifichane. Ndio. Wewe unaishi Chanika. Kwa mfano unaishi Chanika, mke wako anaishi Kinondoni. Yaani mwanamke ambaye ulikuwa naye umeachana mahusiano, anaishi Kinondoni. Wewe Kinondoni ni kwa sababu unatafuta riziki tu. Ikifika jioni unasangalai. 1212 cheche mpaka Chanika. Umefika Chanika unalala za ubavu. Asubuhi umeamka unakuja tena huko. Muda wa kumchunguza mwanamke huyu ambaye sisi tunasema sasa hivi tumchunguze unapatikana wapi? Maisha yanavyotupeleka resi. Yule mwanamke ni mkweli. Sasa mimi nampigia simu nipo kwao. Upo wapi? Anakwambia niko ndani au niko nyumbani? Ya nyumbani afu hayupo hapo. Unajua kabisa hapo mtu hamna hapo. Nyumbani unamtoka nje. Toka nje. Si pressure hizo tunapeana jamani. Ah bana, mimi bana sipo nyumbani. Mazi nipo huku, simeniambia uko nyumbani. Kitu kimoja tukikigundua kwa mwanamke yani kwamba uaminifu hamna, basi vitu vingine vyote vinakuwa vinafeli. Huyo atakuwa kwako sio muaminifu. Kama sio mkweli sio muaminifu. Hamwezi kuendelea, kwa mwezi kudumu kwenye ndoa. Lakini ukienda upande wa pili wanasema wanaume ndio sio waaminifu. Lipi ni lipi? Kipi ni kipi? Yepi ni yepi? Yote yana ukweli. Kwa wanaume wapo baadhi ambao sio waaminifu na kwa wanawake wapo ambao sio waaminifu. Hiyo ndio point. Yaani kwa nini ndoa nyingi hazidumu, ndoa za vijana? Inabidi tu tuende kwa kina sana. Zaidi sana huwa inategemea na hao watu walianza na msingi gani kwenye hiyo ndoa yao. Tumekutana kwenye mitandao ya kijamii. Kwani tumekutana kwenye mitandao ya kijamii kuna ubaya gani? Au tumekutana mimi bodaboda kwa mfano. Nimempakiza abiria wangu hapa nyuma kanielewa, nimembeba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, tumeelewana, nimempeleka huku, nimempeleka kule. Mwisho wa siku mahusiano tumeanzisha. Ah, sio vibaya, lakini pamoja na kwamba mnakutana, hiyo haitegemei kwamba mlikutana wapi, kwa sababu kikubwa ni watu kuelewana
na watu kutafuta msingi ambao utakao kuwa imara wa hiyo ndoa ama wa hayo mahusiano ambao mtakayoendelea nayo kwenye hayo maisha yenu. Unless kama mnataka kufanya kitu temporary kwamba baada ya muda tunaachana nacho, mnaweza mkaanza vyovyote. Lakini kiukweli kama mna malengo na swala la hilo na hilo hilo swala mnaloianzisha la maisha ya ndoa, manake mtaanza na ule msingi thabiti kwamba kutambuana. Na kutambuana sio kwamba kujiukwa juu kwamba wewe unaambiwa tu habari za mwezio au una mwingine anaambiwa tu habari za mwezio. Uambiwe, lakini wewe mwenyewe utafute ukweli wa wewe mwenyewe. Yule binti wa Mbeya, mimi wa Mtwara, tumekutana daa, au sio? Katika harakati za kimaisha mimi na mchunguzaje huyu mtu. Kwani wewe unafikiri ukiona naye pale basi moja kwa moja anakuwa mke wako? Hawi mke wako. Kuna wakati ambao mnajipa distance fulani ya kutambuana, ya kusomana. Manake mimi nimekutana na girlfriend wangu labda kwenye mwendo kasi, tumekaa siti moja tukabadilishana namba. Yeye mtu wa Mbeya, mimi mtu wa Mtwara. Afu unaniambia mimi nimchunguze yule, na mchunguzaje bwana kaka mkubwa? Wewe kama wewe unamchunguzaje? Mimi bwana, swala kumchunguza kidogo hapo ni pana mtihani. Ndoa nyingi za vijana zinavunjika. Sawa. Mimi naweza ngasema hivi kifupi, yani kwamba ndoa nyingi zinavunjika kwa ukosefu wa maadili. Maadili gani kwa mfano? Yaani inatokea labda kijana alikuwa sio mcha Mungu au wazazi wenyewe kwa sio acha Mungu. Kwa hiyo kijana kama anakuwa hayupo katika imani, kwa hiyo lazima hata msingi bora ya imani atakuwa anaikosa. Kwa hiyo hata kufuatilia malezi ya ndoa hawezi kuyafuatilia kwamba mke wangu atakuwa anataka nini au mume wangu atakuwa anahitaji nini. Kwa hiyo kikubwa sana kinachosababisha ugaji ndoa nyingi za vijana ukigeuka ni kwamba vijana wanakutana wahuni kwa wahuni tu. Hai kama anatoka katika maadili, familia yenye maadili bora. Mke familia ni maadili bora. Baba mwanaume familia ni maadili bora. Nadhani ni ndoa zipo tu za vijana wengi ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi. Kwa maana kwamba sisi vijana ndo hatuna ile misingi ya kidini na maadili ndo yamepuputika, ni kwamba hatuna maadili ndio maana ndoa nyingi za kwetu sisi mahusiano yetu yanavunjika. Kwa mujibu wako wewe? Kwa mujibu wangu sijakwambia kwamba sisi vijana ndo hatuna maadili. Tulikotoka kulelewa, unanielewa? Yaani misingi ya kule kwetu tulikotoka wazazi wetu, na maana kwamba maadili ndo likopotelea kule. Kwa hiyo na maana kwamba kama wazazi wetu wangetulea katika msingi bora wa kiimani, hiyo ya Kiislamu, hiyo ya Kikristo, ukishikilia imani moja wapo kati ya hizo, ina maana ndoa yako lazima itakuwa katika msingi uliokamilika. Yaani wewe umetukataa sisi vijana, kwamba sisi vijana hatuna shida. Shida iko kule kwa wazee wetu. Malezi tulilelewa vipi? Malezi, yani kwa makole wazee wale ndio wameyumba, wale wazee ndio wamefeli. Sio sisi ndio tunafeli. Wamefeli katika vijana wao ambao waliolea vibamba. Mbona kuna vijana ndoa zao mpaka sasa bado zipo zina. Vijana tulio wengi tunakuwa tunakiuka misingi ya ndoa. Ina maana daima ongeevu kwa mantiki ipi kwamba katika stage za mpaka mtu anafikia stage ya kuoa, yani ina maana hapa kuna stage kama tatu. Sio, umeelewa? Sawa. Ina maana stage ya kwanza ndio ile mnaanza mahusiano, kwa sababu umekutana labda na mwanamke, labda umekutana naye sokoni huko, au sio bwana? Anambia bwana hivi na hivi, unaanza kumapproach na nini. Sio, umeelewa? Uelewa vizuri. Ina maana tayari pale mtaanza mahusiano sasa. Mnaanza mahusiano mdogo mdogo, mnapigana simu mara hivi na nini. Mwisho wa siku mzee mnaingia kwenye courtship. Kwenye uchumba. Sawa. Sio, umeelewa? Uchumba kwa Kiingereza ndio courtship. Yeah. Sawa. Chukua hilo litakusaidia baadaye vitani. Ina maana sasa kwenye courtship sasa ndio itakusaidia wewe sasa mwanaume au yeye mwanamke, itamsaidia kuweza kutambua wewe au sio bwana, madhaifu yako, kwamba tabia zako, umetoka katika familia gani. Sio, umeelewa? Yaani katika uchumba hapa ndio ile stage ambayo tunaishi pamoja, tunapika na kupakua, tujalalisha lakini. Bado mjalalisha hapo. Ina maana hapo unamchunguza sasa, unamchunguza mwanamke na yeye pia anakuchunguza wewe yani. Uchumba huu unaozungumzia wewe ni huu sasa hivi au uchumba ule wa zamani? Hata wa zamani. Anakuwa wazee wetu bwana, unajua wazee wetu. Unajua wazee wa zamani walikuwa wanafanyaje ujue? Kwanza walikuwa wanaangalia familia ambayo unaenda kuoa. Sio, umeelewa? Kwamba mzee anakuwa anaitambua familia, kwa sababu kama familia mzee kibabu pale, wala watoto bwana wameelewa katika maadili ya msingi ya dini, umeelewa? Ina maana ni watu wanaofuata maadili yani. Sio, umeelewa? Na wao wanakuwa wanafahamu, wanakuwa wanaitambua za familia mzee Bedoli bwana. Kwa hivyo wanaona misingi ya dini wale iko vizuri yani. Tabia na nini, vitu kama hivyo yani. Sasa tulio wengi sasa hivi tunakuwa tufuati misingi ile, ndio maana tunakuwa tunafeli.
Sio umeelewa? Sawa. Kama na wewe unakutana na mwanamke tu leo umekutana naye labda si umekutana naye uwanjani, umekutana naye wapi viwanja? Hapo hapo mzee ushana namna gani? Ushanogewa mzee unatangaza ndoa. Sio umeelewa? Hujajua mwanamke katoka katika familia gani? Umeelewa? Kalelewa katika maadili gani? Wewe unakurupuka tu mzee. Sasa mwisho wa siku sasa ukishakuwa naye sasa. Ndio leo unaanza kutambua sasa kwamba ingia ndani makucha anayatoa. Anaanza kuyatoa mzee. Sasa hiyo ndoa lazima ivunjike. Sasa nafikiri kuna ndoa tena waondoano hiyo tena. Sasa unajua kitu ambacho mimi najaribu kukitafakari kwa maana kwamba tukikaa hivi sisi wanaume, si ndio? Sisi tunapeleka lawama nyingi sana kwa wakina dada. Lakini nikienda kuzungumza na wakina dada wanasema sisi ndio tunaozingua. Na mimi kama kijana mimi natamani chemchemu yangu ibarikiwe ujue. Si ndio? Mimi natamani riziki zangu ziwe nyingi na nini na ili nimfurahie mke wa ujana wangu. Wewe unafikiri itakuwa kuaje hapa? Lawama ziende wapi? Ah sasa nani anevuruga? Ujue hapo lawama inabidi ziende pande zote mbili. Kama alivyosema bwana nyani ngwengwe hapo. Unaelewa? Ujue kuna tusiwalaumu wenzetu tu pia hata sisi wanaume pia tuna sometimes tuna matatizo yani. Kweli mabinti kama watatu wanne wamefanya research ya. Kama watatu wanne wamefanya research ngaona huyu bwana usio, huyu tabia hii hivi nga mpaka nikampata huyu ndio mpata. Nikaona huyu sasa tunaendana kwa sababu siku zote hata Mwenyezi Mungu anasema mzinifu ataolewa na mzinifu mwenzake. Umeelewa bwana? Kwa hiyo muongo na ataolewa na muongo mwenzake. Kwa hiyo wote mkao tabia zangu zinaendana kwenye ndoa mtakaa, lakini tabia zangu moja ikiwa tofauti. Huyu muongo huyu mkweli amwezi kwenda sawa. Kwa maana ya kwamba katika generation yani kizazi tulichokuwa nacho sasa hivi hapa wazinifu ni wengi. Kwa hiyo wanaoaoa ni wazinifu wenzao. Sasa kila mzinifu ataolewa na mzinifu mwenzake. Na mkweli ataolewa atawana na mkweli mwenzake. Yaani nipo hivyo. Hivi kuna ubaya ukimpa mkono rafiki yako hapa pembeni? Haina ubaya. Alaa sala. Ila mwambie wakati unampa mkono mwambie hiyo kauli ya mzinifu ataoa mzinifu mwenzake. Mpe mkono sasa mwambie. Bwana mzinifu ataolewa na mzinifu mwenzake. Sasa. Swala kusema kwamba mzinifu ni wakati ina maana yeye kabla hajaoa alikuwa ni mzinifu. Je? Yeah. Unaposema kwamba mzinifu ataoa mzinifu mwenzake ina maana akishaoa anakuwa mzinifu zaidi tena? Akioa anakuwa anatoka katika swala la kuzini. Anakuelea ndio ya sita aivunji. Anakuwa mwanandoa. Anakuwa mwanandoa kaingia kwenye tafu. Hapo ni mwanandoa. Yeye ni mwanandoa mimi. Aniambie kwamba wewe mzinifu bado utaongoka na utakuwa mwanandoa. Hapo bie. Alikibisha sentence yake. Yaani hiyo mzinifu ataolewa na mzinifu kwa maana gani? Sio kwamba namuongelea bwana ukaka au ni nani yupo. Mwenyezi hao ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Mzinifu ataolewa na mzinifu. Kwa nini yani? Tukuta wewe ushazini sana au sio boshate mabinti sana na huyu unaomoa naye naye. Ashakuwa na wanaume wengi sana ndio maana kaulio kwamba mzinifu ataolewa. Mmekutana sasa mmeoana. Ndo maana yake nachoonge yani hiyo kauli ya mzinifu ataolewa. Katika kauli hiyo hapo kuna ukipita katika kitabu cha Mithali 5 mstari wa 18 unasema chemchemu yako ibarikiwe nao umfurahie mke wa ujana wako. Sasa kaka yangu mpaka sasa hivi hujaoa unamfurahiaje mke wa ujana wako na chemchemu yako itabarikiwa vipi? Kama amri ya sita mpaka sasa hivi ile unaikanyagia chini. Mwaka huu yani ndio katika mipango yenyewe ya ukweli ukulia. Unakuta wanaume wengi tumekuwa na matamanio yani kwamba ukishamwona mtoto mzuri mzee unatamani yani. Lakini akija kusema kwamba labda ni mtamani labda nifanye process mpaka process labda za ndoa zile. Ndio mtihani sasa. Katika generation tuliokuwa nao sasa hivi kuna mmoja kati ya yetu hapa ukiotoa ambao wameoa yuko tayari kutafutiwa mchumba na wazazi wake. Wewe ukituangalia sisi vijana au bwana mkubwa hapa wazazi wake sasa bwana njoo bwana uko mjini hamna mabinti. Njoo hapa kwetu Msanga Ngongele nikupe yule Mwajumanipe. Mwajumanipe yuko vizuri sana. Yaani mtu yupo. Sema bado kufunga neno. Wewe umeongea masuala ya ndoa. Yaani swala lililoko ni kwamba kwa mfano angekuwa hayupo. Shangazi kule Msanga Ngongele anakuita bwana mkubwa. Bwana Mudicho. Hapa kwenye ile nyumba pale kwa mzee Cholicho. Kuna binti yake ule binti yule anaitwa Mwajumanipe, ule binti ujue kashachezwa. Yuko vizuri. Kule unapoishi hamna mabinti. Mimi nakupa yule atakuwa vizuri. Wewe uko tayari kuchaguliwa mke? Ah kwa blanga tangu mimi jinsi ilivyo siwezi kuchaguliwa. Sasa sijajua wengine. Wewe unahisi vijana sasa hivi wanaweza kuchaguliwa mke? Ah nafikiri baadhi ya mikoa na ni hiyo bado wanayo. Kwa mwaka huu 2021
2020? Wapo. Kizazi hiki kilichozaliwa 2005 kuja hapa? Wapo. Kizazi cha 90 mpaka hapa? Wapo. Hasa Tanga wapo. Hasa? Hasa Tanga wapo. Wanaotafutiwa mke? Eh. Wapo. Oshie, ni kweli? Mkwe hiyo sie, mkwe hiyo kabisa. Mkwe hiyo? Hey. Hebu nipe kali experience yako katika hilo. Wewe umeshachaguliwa mke? Mimi sijachaguliwa mke, hey. Lakini nilishaoa mwanamke ambaye nimekutana naye katika mazingira ya njiani, yani simjui. Sawa. Lakini sijadumu naye, nimekaa naye miaka 4 tumeachana. Sasa hivi nimeoa na miaka 11 na mke leo naye. Ah, mwanangu acha masiara mwanangu. Ukweli mwanangu. Mimi baadaye utaenda kwa mangi utakunywa soda afu mimi nitakuja kulipa. Baadaye lakini sio sasa hivi. Bwana miaka 11 sio mchezo. Bilinge bilinge. Na 9 nimeoa. Paka leo. Leo 9 na watoto naye watatu. 2009 bwana mdogo yuko darasa la kwanza. Bala. Ndio hivyo mwanangu. Unaoa. Naoa. Lakini mimi ambacho kimesababisha nifanye hivyo ni kitu kimoja. Mimi nilioa mwanamke ambaye nilikutana naye tu mjini katika mihangaiko ya kawaida. Kwa baada ya kutokea hiyo mistake ya mara ya kwanza, ilibidi sasa nirudi niangalie, je, nilikosea wapi? Hebu ngoja nijaribu kwa mwanamke ambaye namjua tangu anakuwa. Alafu nione mazingira yake yatakuwaje. Kwa sababu kuna vitu vitatu ambavyo niliangalia. Cha kwanza, familia yao ipoje? Malezi. Je, ana hofu ya Mungu? Nikajikuta ule mwanamke, yani nikajikuta kwamba nilichelewa kwa sababu miaka 11 mzee sio midogo. Sasa hivi na binti anasoma la 5, umeona? Shikamoo baba mkwe. Marahaba. Baba mkwe shikamoo bwana. Marahaba. Miaka 11 si mchezo ndugu yangu. Lakini katika vitu vya umuhimu kwa vijana wa sasa hivi, wasiangalie shepu, umbo nini, umeona? Angalia maadili. Angalia mtu mwenye hofu ya Mungu. Angalia mtu ambaye unaweza kuishi naye ndani. Ile ya kuchukua mtu ukakaa naye kwanza eti unamchunguza, ile ni uongo. Utachunguza ngapi? Kwa hiyo ukimchunguza huyu kama afai ukamuondoa, utakuwa unachukua mwingine unakaa naye, unazidi kuzini, muda unaenda. Umeona? Angalia mtu. Lakini kuna wakati mabinti wenyewe, kwa mfano unakutana na binti, mnakwenda kuanzisha naye mahusiano, baadaye unamkaribisha nyumbani kwako badala ya kupelekana zile nyumba za wageni. Bwana mimi nina chumba pale nimepanga, tuepushe hizo gharama, si ndio? Na unamsogeza nyumbani siku ya kwanza, anakaa pale, analala, anaamka. Baada ya mwezi mzima unakutana kashaweka nguo. Maana sometimes wenyewe ndio wanajisogeza ndani. Sio kwamba sisi tunawapeleka ndani. Wenyewe wanajisogeza ndani. Ndio mabinti wengi waliokuepo sasa. Hili jambo linakuwa kwaje? Waoaji hamna. Akitaka mtu kuoa kwa sasa hivi, akiangalia binti muonekano wake, anatangaza ndoa. Ndoa haitafutwi kwa muonekano wa mtu. Waoaji hamna wakati mablaza wakubwa kwa hapa wanataka kuoa. Na sababu za kusema kwamba waoaji hamna. Vijana walio wengi na ugumu wa maisha uliopo wamechangia kwamba hawa ni wale wale. Nitaoa leo, kesho nitaacha. Kikubwa watu wamrudie Mungu. Unapotafuta mke mrudie Mungu, piga goti. Sababu ujue ule ni mtu ambaye unatengeneza naye familia. Kwamba utafuti kitu cha sasa, unatafuta kitu cha baadaye na baadaye. Kizazi. Ndio maana katika sisi Waislamu umeambiwa oeni mabinti wa Kiislamu ambao wana hofu ya Mungu. Yaani asikuogope wewe, ila muogope Mungu afu wewe akuheshimu. Hapo mtadumu. Turudi katika masuala ya kiimani. Tuachane na haya mambo ya utandawazi na nini. Ndoa nyingi zitavunjika kama tutafuata utandawazi. Yaani mke anatakiwa umtafute, upige goti kwa Mwenyezi Mungu, uombe ili umpate yule ambaye mtadumu katika ndoa. Kwa sababu maisha ya duniani ni mafupi. Ukikosea kuoa, bora ukosee kujenga, utabomoa utajenga tena, lakini familia baba ni kitu kingine kabisa. Unajua wakati unanielezea maelezo mimi nikawa na tafakari. Yani ngwengwe hapa na miaka 4, 5 kwenye ndoa, kaka mkubwa na miaka 11, kaka. Kwanza sio 11, 15 ni sachi. 11 kudumu na huyu wa pili. 4 ya kudumu na wa kwanza. Si ndio? Kaka una miaka mingapi kwenye ndoa? Mimi. Wewe ndio, kwani mimi naongea na Sharifu hapa? Mimi naongea na wewe. Na miaka kama 3 hivi. Miaka kama 3.
ujue hata vyombo vikikaa kabatini waga vinagongana. Wewe ndio unakuwa mbabe au wewe ndio mbabe? Nani anamfumia? Nani anamtuliza mwenzake? Siku zote wote mkiwa wababe hamwezi kuishi. Lazima kama kosa ni la kwako wewe ukubali kosa ushuke basi bwana yaishe. Atanuna nuna lakini najua mkikutana mara mbili mara tatu au mambo yanaisha. Ila kama ni mazito zaidi ujue mtakaa mtafuta mtu mzima mwenye hekima zake. Kuna watu wazima wenye hekima afu kuna watu wazima wapo tu. Maana hata muuni anazeeka. Hata muuni anazeeka. Unatafuta mtu ambaye kweli bwana. Unajua sio kila mwenye ndevu ana busara, sio kila mwenye mvi ana busara. Maana hata wauni wanazeeka bwana. Wewe kipala kasoma. Watu kwa netika dizo kama kiona pala boga kipala unajua kasoma kishenzi yani kumbe. Hiyo itakuwa mstari wa ngapi hiyo kwenye kitabu cha boda boda? Hatari sana. Kwa maana kwamba kesi nyingi za ndoa ambazo za kwako wewe ulikuwa nazo nyingi ulikuwa unapeleka kwa wazee zinasolviwa na nyingine ulikuwa unazimaliza mwenyewe ndani kwa ndani. Kama ni ndogo nazimaliza mwenyewe. Lakini tushawahi ku huyu ambaye ninaye miaka 11. Wewe kumfumania? Ah, sijawahi. Ah, sijawahi hata kuwaza kwamba anaweza nikamfumania. Lakini matatizo mengi kipindi kile ilikuwa nayajua kabisa kwamba chanzo ni mimi mwenyewe. Nikajua kosa langu, nikarudi kwenye mstari, maisha yanaendelea. Wewe ndio ulikuwa unazingua. Hakuzingua ujue ukioa mdogo. Ile sentence unaotembelea hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja. Sitembelee hiyo ila na sababu. Sababu iliyokuwa nimeiona ambayo nilikuwa nimeisahau. Ukioa bado mdogo, bado una matamani, wewe ni kijana. Unajua Sasa kule unakopita kule kumbe unaharibu kwa sababu wewe ushapata wa kwako, inatakiwa utulie na huyo wa kwako mmoja. Baada ya kuligundua hilo nikarudi nikakaa sawa. Mambo fresh. Fresh kabisa. Mimi nataka niwape ushauri vijana ambao mko kwenye ndoa, muwape ushauri vijana. Tuanze na mimi na brother mkubwa hapa. Mwanamke anataka mtoa 3000 akaoa, njipana naye kaoa. Tunawaona wapo kibao wao. Sasa sisi tunachunguzana tukurupuki. Na hizo ndoa zao za 3000 wakata siku 2-3. Ndio maana kila siku unaweza kukaa siku 2 mpaka una gari inapita hapa na mnachunguzana huku mnaendelea kuishi pamoja. Unaendelea kufaidi tunda. Tunachunguzana kuangaliana tabia. Ndoa sio kukurupuka baba. Ndoa labidi uanze mchunguze na mwenzako, usiangalie usikurupuke moja kwa moja. Mnachunguzana miaka 30 hapa mnaishi pamoja miaka 30. Mtoto wa kwanza hapo kuna ndoa mnabariki ndoa. Bariki ndoa. Eti hapo kuna ndoa kuna? Najua hapo kuna ndoa. Ndoa ipo. Ndoa ipo. Wewe unaona bana kila siku anapita hapa na madera hapa na magari daladala. Ndoa ina hata siku 3. Hamna kitu kilicho. Sasa hivi sio huko tu, sasa hivi imekuwa kote kote. Unaweza ukaenda kanisani, mkapiga mpunga, TV kubwa, sijui nini, siku ya kwanza ya pili. Mimi na mshikaji wangu ujue kafunga ndoa kanisani. Baada ya siku 7 ndoa hakuna. Yaani wametoka honeymoon ile sijui honeymoon sijui fungate. Siku 7 tu babu, au sio? Wewe nenda huko mimi sielewi. Unasemaje? Yaani mimi ninachokizungumza ni kwamba nirudie ule mstari. Mstari ule unaosema Mithali 5 mstari wa 18. Chemchemu yako ibarikiwe. Nawe umfurahie mke wa ujana wako. Kwani kuna ubaya? Kuna ubaya. Au ni kupa mwingine? Zingatia alichokisema huyu. Mzinifu ataoa mzinifu mwenzake. Mzinifu ataoa mzinifu mwenzake. Nikioa nitaendelea kuwa mzinifu. Hayo ni maandiko. Au sio? Bwana kulingana na time yetu bwana, jinsi inavyozidi kwenda. Kaka mkubwa una la kusema lakini kabla sijafunga kipindi. Mimi sina la kusema. Ila nauliza wewe umeoa? Bwana hilo ndio swali ambalo mimi nimeulizwa hapa. Acha kipindi kiishie hapa, maana yake nikilijibu hilo mingine yataanza mzozo. Bwana tukutane tena next time. Saa 1:30 mpaka saa 2 kamili za usiku. Jumatatu mpaka Ijumaa. Mimi naitwa Juno Msongo. Asante kwa Fredi Siko kwa kusimamia mchongo mzima hapa. Lakini pia wananzengu wenzangu, nyani ngwengwez wote, asanteni sana bana. Bwana baadaye na ujumbe wako. Inabidi uende ukasome neno moja hapa linaitwa Wakorintho. Nenda kasome Wakorintho 7 mstari wa 3 mpaka 5. Au nikusomee? Nitakusomea siku nyingine. Au sio? Au kuna faida jamani wa kuwasomea? Niwasomee. Hii inawahusu nyinyi ambao mmeoa. Sawa sawa.
Wakorintho 7 mstari wa 3 mpaka 5 unasema mume atimize wajibu alionao kwa mkewe. Naye mke atimize wajibu alionao kwa mumewe. Mke hana mamlaka juu ya mwili wake bali mume anayo. Hali kadhalika naye mume hana mamlaka juu ya mwili wake bali mke mkewe anayo. Msinyimane haki zenu. Msinyimane haki zenu isipokuwa kama mnaafikiana kufanya hivyo kwa kitambo tu ili mpate nafasi nzuri ya kusali. Kisha rudianeni tena mara ili shetani asije akawajaribuni kwa sababu ya udhaifu wenu. Endelea kuzingatia hilo na washikaji zangu, tuendelee kuishi katika hilo. Bado tunaendelea kujadiliana masuala ya mahusiano. Mimi naitwa John Msongo.